Na sasa ni wasaa wa kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa tatu usiku kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Karibu tuanze utabiri huu kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini na kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, lakini kwa upande wa ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Mifumo ya anga bado inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hivyo basi, mamlaka ya hali ya Tanzania inapenda kutoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa, hususan katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Tafadhali chukua tahadhari. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, nyanda za juu kusini magharibi, Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Singida, Dodoma, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa katika mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma, Katavi, Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Tabora, nyanda za juu kusini magharibi, Singida, Dodoma, nyanda za juu kaskazini mashariki, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kaskazini, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.